Tunayo ongelea, jaribu kuuliza mwenzako aseme, je, unanipenda? Amen. Angalia mwenzako umuulize ya kuwa, je, wewe wanipenda? Amen. Neno hii je wanipenda inatoka katika kitabu cha Yohana. Amen. Tutasoma kitabu cha Yohana sura yake ya 21 na mstari wake wa 15. Amen. Tunasoma bekoza la tokotanga na Jean 21:15-17. Amen. Tokotanga. Walipokwisha kula, Yesu akamuuliza Simeoni, je, Simeoni mwana wa Yohana, unanipenda kuliko hawa? Amen. Wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, amen, walipokuwa wakala, walipokuwa mahali ambapo walikuwa wakikula, amen, ndipo Yesu alimuuliza Petro, je, wanipenda kuliko hawa? Amen. Yeye akamjibu, ndio Bwana, wewe unajua ya kuwa mimi nakupenda. Petro akamjibu Yesu, watambua vema ya kuwa mimi Bwana, mimi ninakupenda. Amen. 16 inasema, Yesu akamwambia tena, Simeoni mwana wa Yohana, wanipenda? Petro akamjibu, ndivyo Bwana, wewe unajua ya kuwa ninakupenda. Yesu akamwambia, chunga kondoo zangu. Amen. 17 inasema ya kuwa, kwa mara ya tatu Yesu akamuuliza Petro, Simeoni mwana wa Yohana, unanipenda? Petro akahuzunika sana kwa kuwa Yesu alimuuliza mara ya tatu, unanipenda? Akajibu kwa hasira, wewe unajua yote, unajua ya kuwa ninakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Amen. Hii historia ni historia ya Yesu akiongea na wanafunzi wake. Petro alikuwa ndiye mkubwa wa wanafunzi. Amen. Wakati ambapo walipokuwa wakikula, wanapotumaliza kula, ndipo Yesu alianza kuuliza Petro maneno haya, je, unanipenda? Petro hakutambua kwa nini Yesu alikuwa anamuuliza, je, unanipenda? Amen. Hakutambua, lakini Yesu alikuwa anajua kitu ambacho alikuwa anaulizia Petro, kwa sababu Yesu hakukuwa anamwangalia Petro kwa mwonekano jinsi ambavyo wanapokula hapo, lakini Yesu alikuwa anamwangalia Petro kindani. Amen. Waweza ukaona mwenzako unamwangalia tu kimwonekano, unasema ya kuwa labda ananipenda. Amen. Lakini labda hakupendi. Amen.
Ndipo Yesu alimwangalia Petro katika muonekano wa kiroho na akatambua ya kuwa ndani ya Petro kuna udhaifu. Amen. Wacha Mungu atupatie macho ya kuona udhaifu wa watu. Amen. Nataka nikwambie kuna aina saba za upendo. Unaweza kuwa na mtu anakuambia ninakupenda, lakini anakupenda aina gani? Amen. Kuna zamani katika Wagiriki walikuwa wanatumia aina saba za upendo. Amen. Wacha tuone aina saba za upendo. Kuna upendo wa Eros, ni upendo. Mtu anaweza kuja kwako anakuambia kuwa nakupenda, lakini je, ni upendo gani? Labda ni upendo wa Eros. Eros ni upendo wa aina gani? Eros ni upendo ambapo unaweza kuona mtu, ah, mzuri kweli, nampenda. Amen. Lakini hujamaanisha kitu chochote kwake. Unampenda tu kwa muonekano, labda unatamani mtu ule. Amen. Hiyo ni upendo wa Eros. Haujamaanisha kitu chochote. Ni upendo. Na ndipo Yesu alikuwa akiuliza Petro, alifikisha mara tatu akimuuliza, "Je, Simeon wanipenda? Je, Simeon, kwa macho wa wanafunzi wale, kwa macho wa muonekano wa watu, je, kuna mtu ambaye alikuwa anatambua Simeon anaweza akapenda Yesu?" Lakini Yesu mwenyewe alikuwa akitambua ndani ya Petro ndio ananipenda, lakini kuna udhaifu, sio upendo ambao unatakiwa. Amen. Amen. Wacha tuangalie upendo mwingine. Kuna upendo wa filial love. Amen. Filial love ni upendo wa marafiki. Kuna mtu anaweza tu akakupenda kwa sababu tu anataka tu akusogelee. Amen. Akusogelee tu, baada kisha kukusogelea anajiondoa. Amen. Kuna watu wamoja wao wanataka kuwa na marafiki wengi. Hiyo ni filial love. Haitamaanisha upendo kabisa. Huyo mtu anaweza akakufa kwa sababu yako. Amen. Yeye anataka tu akue tu rafiki yako tu. Ezalimo tumususu, ezalimo mususu, ezali filial love. Filial love ezali amuroyo ezo kreye kaka bami. Moto akoli ngayo, alikika kauza la mina ye. Tozali na bami ya bele. Tozali na bami na ba Facebook. Tozali bami na ba social media. Wana ezali bami kaka. Amen. Upendo wa tatu, storage love. Amen. Storage love ni upendo. Hii upendo, storage love, ni upendo wa kitoto. Amen. Tunasema kitoto aina gani? Huu upendo ni kama vile tu wa vijana zaidi ndio ambao wanaitumia. Anaweza kuja, anapenda huyu msichana, lakini anamtaka tu kwa wakati mmoja alafu akimbie. Amen. Yote ni upendo. Anakuja tu, anakuambia nakupenda, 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 lakini ndani yake mwenyewe anajua hakupendi. Amen. Inatumiwa upendo huu pia unatumiwa na wanafiki. Mtu anakuja kwako anakuambia aseme nakupenda, ili kwamba anataka kitu kimoja kwa wakati fulani hivi, akishakipata anaacha, anatoka, anaenda. Yote ni upendo. Amen. Na ndio maana hapa Yesu alikuwa kabisa anapenda uhakika kwa Petro. Petro anampenda upendo gani? Amen. Kuna upendo wa pragma love. Pragma love ni upendo ambao uliokomaa kabisa. Upendo mzuri ambao unakomaa. Ni upendo, mfano upendo wa mama na mtoto. Mtoto hata alia hawezi ukamtupa. Amen. Ni kama vile upendo wa kaka na dada, hata kama unashwana mtabakia tu huko pale tu kwa upendo. Amen. Hii ni pragma love. Kuna upendo mwingine ezali love, hoyo ezali storge love. Storge love ezali amour, hoyo ezali lokola ya mwana na mama.
ou bien batoyo babotami ensemble. Donc ils allaient amour au sala nini au sala bobundana bobundana na mouwana bobundana lele mais ils allaient kaka et ukufade. Amen. Kuna upendo ambao unaitwa ludus love. Ludus love ni upendo pia wakati kidogo. Ezali amuru ezali na tamuke. Ladies love. Wengine wanaita ludus love. Amen. Pragma love ni upendo ambao unakuwa ni ngumu. Amen. Mfano upendo huu pia, mfano mwingine ni kama vile watu ambao wanaoana. Amen. Watu wamekaa muda mrefu. Kila mtu anaona mwenzake sasa, ah, nisha muzoea. Amen. Wacha tu tukae. Amen. Huyu ndiye ambaye nishazoeana naye. Ni upendo. Amen. Kuna upendo mwingine unaitwa ambao unaitwa filial love. If filial love ni upendo wa mtu kujisikia. Mtu akijangalia oh mie hapa, oh mie. Ile ni filial love. Anajipenda mwenyewe anajimie. Amen. Ni upendo pia. Kwa sababu kama watu hawajue aina za upendo, watashindwa kutambua ni kwa nini Yesu aliuliza Petro mara tatu. Amen. Kwa sababu kulikuwa maana ya Yesu kumuuliza Petro, unanipenda? Lisha kondoo zangu. Petro, unanipenda? Kwa sababu Yesu alijua hii yote upendo. Amen. Petro, na kuna upendo mwingine, upendo wa agape. Amen. Leo tutaongelea kuhusu upendo wa agape. Amen. Amen. Na kupenda pasina kitu chochote. Sitaki unilipe, sitaki unifanyie kitu chochote. Mimi tu nakupenda jinsi ulivyo. Amen. Ukiwa kilema, hiyo hainijali. Ukiwa ujue kuongea jinsi Mungu alikuumba. Ukiwa aina gani, hivyo ni venye Mungu alikuumba. Ninakupenda tu. Amen. Hiyo ndiyo ambayo tunaita agape love. Na hiyo ndiyo upendo ambapo Yesu alitaka Petro akuwe na upendo wa agape love. Amen. Petro alikuwa na upendo wa interest. Petro alikuwa akitembea na Yesu ili kwamba ajulikane yeye ni mtume wa Yesu, lakini hakuwa anajengwa imara. Amen. Na ndipo Yesu alimuuliza aseme, Petro, je, wanipenda? Kwa sababu alitaka kumjenga, amutoe katika upendo ambao aliyokuwa nao, amulete katika upendo wa agape. Amen. Petro alikuwa na dhambi mingi kwa sababu Yesu wakati ambapo anakutana na Petro, wakati ambapo anamwambia aseme roa samaki, wakati wameua samaki, Petro alimwambia aseme, Bwana, ondoka hapa, mimi ni mwenye dhambi, kwa sababu alitambua vema yeye ni mwenye dhambi. Amen. Na ndiyo maana Yesu alipenda kumukaza, kumujenga. Na hiyo ndiyo ambapo sisi tunapokuwa kama vile Wakristo inatakiwa tujijenge. Amen. Kama vile Yesu alivyojenga Petro. Biso ba kretie, ifoto za laini. Amen. Puisque Yesu atuna ki Petro, puisque alinga ki bango bazala ensemble, bazala ini. Nde ayebisa ki, Petro, eske olingingai? Petro olingingai? Petro azwaki eloko wana na facilite. Na lingio asiliki. Amen. Petro, wakati Yesu alimuuliza mara tatu, amesirika. Sasa Bwana, yeye ajue kama mimi nampenda, lakini hakutambua Yesu alikuwa anamaanisha nini. Petro alikuja kutambua kila ambacho Yesu alikuwa anamaanisha baada ya jogoo kuwika mara tatu. Amen. Ndipo ambapo alitambua, Bwana aliniuliza mara tatu. Tena Bwana akaniambia aseme kabla jogoo haijawika mara tatu nitamkana. Yaani Bwana mara tatu ilikuwa inamaanisha neno. Amen. Petro
walimuuliza aseme wewe si mmoja wapo, kwa sababu ndani ya Petro mlikuwa amona upendo wa agape. Petro amekana, amesema hapana, mnijui mimi sio mmoja wao. Amen. Nataka tuwe una upendo wa agape. Wakati ambapo tunapoenda nafasi, wakiniuliza wewe ni ndugu ya Patrick, niseme yes, mimi ni ndugu ya Patrick. Amen. Tozala na l'amour ezali amour ya agape, ezali sans intérêt, ezali amour oyo kaka ngana liliyo kaka obota manangai, obota manangai te, ezali eloko te ngana lingiyo ozande konangai. Amen. Ikuwe upendo ule, nizaliwe na wewe, nisizaliwe na wewe, nitoke nchi moja na wewe, tusitoke nchi moja na wewe, mimi nakupenda. Amen. Wakati ambapo wananiambia Patrick, nakupenda, na iwe vile vile. Amen. Ikuwe kama vile nasema papaye bambe, nakupenda, ikuwe inatoka moyoni mwangu, isitoke kama vile Petro alipokuwa anasema. Amen. Kama ni kumtetea, nimtetee kwanza mwanzo mpaka mwisho bila kuwaza sema atanipatia kitu. Amen. Bila kuomba kitu chochote. Na hiyo ndio upendo unatakiwa tuwe nao kanisani. Amen. Wakati tunapokuwa na wenzetu kanisani, tusiwatete. Amen. Wakati ambapo tunaingia na wenzetu kanisani, tuwasaidie. Amen. Wakati ambapo tunaona katika mabarabarani, tuseme yes, yule ni ndugu yangu pia, tunaingia naye kanisani. Amen. Ni Mkristo wetu. Tuwe na umoja, kwa sababu tukiwa na umoja ndipo ambapo tutaweza. Amen. Tukiwa na upendo hakuna kitu kigumu. Amen. Biblia inatuambia sema upendo aujali. Maana ya upendo aujali, wakati ambapo unapokuwa na mwenzio, hata kama anasema kitu ambacho kilikuumiza rohoni, lakini kama unampenda, pale pale unamsamea. Amen. Kwa sababu ndani mwako una upendo. Unapenda ule mtu kwa upendo wa kweli. Si upendo zote hizi saba. Unampenda tu upendo moja katika hizo. Upendo wa agape. Amen. Tuwe na upendo ambao usiohesabu makosa ya mtu. Labda utakuwa na mwenzako, umekuwa na mwenzako muda mrefu, una kinyongo na mwenzako kila mara, unapomuona labda unasema yule, nataka mchana wa leo umusamehe. Amen. Umpende, umwambie kuwa mimi labda nilikuwa na kinyongo kwako muda mrefu, lakini unisamehe. Amen. Kama unataka uende mbinguni, inapaswa ukubali yale ambayo Biblia inatuambia. Amen. Biblia inatuambia kuwa tupendane sote. Kwa sababu Yesu alitumwa na baba yake ili aje kutufia, kwa sababu Mungu alipenda ulimwengu bila interest. Amen. Mbinguni kulikuwa makao mazuri. Lakini kwa Yesu kuja hapa kutufia ni kwa sababu jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Tuangaliane kwa upendo, tutembeleane kwa upendo, tuseme kwa upendo ili tusaidie. Amen. Mungu abariki neno lake. Amen.